Jamani, karibu tena katika Ramose TV. Tunakuletea episode mpya ambayo ni episode ya kuwaweza kusaidia watu waweze kutumia mitandao ya kijamii, na tumeanza na hiyo episode. Episode ya kwanza ambayo ilikuwa namna mtu unaweza kufungua account Facebook na kuweza kutumia Facebook. Kama hujaiona hiyo video, nimeweka link kwenye description, unaweza kaenda ukaitazama. Episode yetu ya pili sasa hizi tutaenda kujifunza namna ambavyo unaweza ukafungua hesabu yako Instagram na ukaweza kutumia Instagram, ukaweza kuwafollow watu na kuunfollow, na ukaweza pia kuona vitu vinavyoendelea katika mitandao wa Instagram. Kitu cha kwanza tunachokifanya, itabidi tu download application yetu ya Instagram. Kwa wale watu wanaotumia Android, watadownload kutoka Play Store. Kwa wale watu wanaotumia iOS, iPhone, iPad, watadownload kutoka hapa Apple Store. Kwa hiyo utaenda hapo, utatype Instagram, utadownload. Kwa hiyo baada ya application yetu kwa tusha download, tutabonyeza kufungua. Baada ya hapo itakuleta sehemu kama hii. Kwa hiyo kwa mtu ambaye utakuwa tunaanza, itakuwa hapa hatuna account, kwa hiyo itabidi tu create. Kwa sababu inabidi tu create, tutabonyeza hapa chini don't have an account, sign up. Tukishakuja hapo tunachagua kama mtu. Kwa watu wengi Tanzania tunatumia namba za simu. Kwa hiyo kama namba za simu, utakuja hapa mobile number, utaandika namba yako. Kama una email utatumia email, itategemeana unataka kutumia nini, lakini mimi kwa mfano wa leo nitatumia email. Kwa nitaenda kwenye email, nitaandika Dr. Ramose . Okay, next. Baadaye itabidi nijaze jina langu kamili, labda nitataka kusema Ramose. Alafu create a password where remember the login info. Kwa hiyo kama uta create password, labda nitasema labda Rama. Alafu hapa hiki kitiki ukiacha kikiwa kimepiga hivyo, ina maana password yako inakuwa saved. Muda mwingine ukitaka kulogin, una login moja kwa moja, haitokusumbua. Kwa hiyo unabonyeza next. Kama utataka password huo kila utaka kulogin unaikumbuka, utakitoa hivyo. Lakini mimi acha nikiweke na next. Ongeza tarehe yako ya kuzaliwa. Kama ya kuzaliwa una scroll mwaka. Kama umezaliwa mwaka 2000 au 90 ngapi, unaenda unachukua next. Welcome to Instagram. Kwa hiyo jina lako Instagram username yako ni jina ile hapa ambalo liko la juu, lakini unaweza ukalibadili. Kwa hiyo kubadili jina la Instagram username yako, utabonyeza change na utaandika lingine, labda Ramose. Labda hukulitaka hilo, utataka labda tu andike tu iwe tu Ramose, labda Ramose. Halipo, ina maana kuna mtu ameshalichukua, labda uongeze sawa lipo. Kwa hiyo unakuta kama kuna mtu anaitumia, wanakuambia halipo. Kama kuna mtu ameshafungua account kwa kutumia jina hilo, unapiga next. Next. Mbona hivi tena? Internet si hapo jamani. Ndio hivyo, naona kuna swala la mtandao. Hapa ilikuwa ni namna ambavyo ningeweza kufanya, ningeweza kulibadilisha jina langu, lakini naona kila nikibonyeza mtandao unanikatalia, nisijajua kwa nini. Naambiwa sina mtandao lakini nina internet. Kwa hiyo kwa step zingine hapo tulikuwa tushamaliza. Ina maana hapa ilikuwa ni namna tu ya kubadilisha jina, na matumizi mengine ni kama kawaida. Ngoja nikuonesheni kupitia labda account yangu. Ukishaingia Instagram, kama imekubali kwa kawaida, kwa hiyo itakiwa tuje hapa, unakuwa huna followers, una zero kabisa. Lakini kama unamjua mtu aliyopo Instagram na unataka kumfollow, kwa hiyo unabonyeza hiki ki icon hiki kidogo hapa.
hiki icon cha hapa cha kutafuta, unakuja hapa juu unaandika unayetaka kumsearch. Mfano unataka kumsearch labda Ramose, kwa unaandika Ramose, labda inakuja hivyo unamsearch. Au hapo unataka labda kusearch kitu kingine, inakuwa hivyo. Alafu hapa inakuwa ni home, kwamba mtu akiposti, mtu ambaye unamfollow akiposti hapo unakuwa unaona posti zao. Alafu hiki kialama cha kujumlisha hiki hapa ni kwa ajili kama unataka kuposti kitu. Kama unataka kuposti video, unataka kuposti picha, unabonyeza hiki, kinakuleta kwenye nini, kwenye gallery yako, kwenye document zako. Unachagua kitu cha kuposti, labda nataka ni posti labda kivideo hiki. Kwa hiyo hapo unaweza kukiweka vizuri, au hapo kakifanya hivi ukaweza kukiposti. Kama ni picha pia hivyo hivyo. Na kama unataka kuposti picha zaidi ya moja, labda utakuja kwenye hapa select multiple. Ukishachukua hiyo unaweza ukazikusanya picha mbalimbali. Umeona hivyo. Haya, alafu hapa hiki cha love hapa ni kwa ajili ya watu wanao like picha zako, au kama mtu ameandika comment na nini, utakuwa unaona notification hapa. Na huku kulia huku ndio page yako. Kwa hiyo kama unataka kuedit profile yako, utabonyeza hapo edit, utabadilisha kila kitu. Kitu kingine kama unataka kupost labda story, status, unabonyeza hiki kialama cha kujumlisha hapa kwenye picha yako hapa profile. Ukibonyeza hiyo hapa, kwa sababu mimi sijaanza kuitumia, naanza upya, nitabidi ni open camera. Ukiopen utaenable zote. Ukishamaliza hapo unaanza sasa kuchukua kama ni picha unataka. Haya. Alafu kingine ambacho sijakielezea, kama unataka kutoka kwenye akaunti yako, unakuja hapa vidude vitatu vya kulia. Hata kama ukiwa hapa kama hivi ni nyumbani, utakuja kwenye akaunti yako hapa, utakuja vidude vitatu hivi, unakuja setting, unakuja hapa chini logout, unakuwa umesign out hivyo. Kwa hiyo video yetu ya leo ilikuwa ni hivyo. Kama mtakuwa mmeipenda video hii, usahau kusubscribe na usahau kushare pia. Kama kuna swali lolote na nini, usite kuniandikia kwenye comment chini hapo.